Hello guys, how are you? Habari ya jioni. Tumai kwamba mnaendelea fiti, pia nasi tunaendelea poa. Na hapa ndipo huwa natulia wakati niko kazini. Na okay, after kukaa nje, kupatrol, kumaliza shughuli za nje, mi urudi hapa ofisini, naweza kuangalia. Na naweza kufanya vitu vyangu tu. Yeah, sometimes na make videos. Sometimes naongea na familia, cause hapa kazi ilikuwa ngumu vile, na nilikuwa na bahati kwa mkia kampuni yenye, yani haina mambo mabovu. So after kumaliza shughuli zangu za daily, mimi hukam hapa na naanza kufanya shughuli zangu. So hii ni ofisi yangu, na even go mimi hukua after kufanya shughuli zangu. So mimi nikifanya nikiwa hapa, mimi una kazi zenye mimi huwa nafanya, yeah? Na hapa Doha sana sana ile kitu yenye mimi hufanya kama my part-time job ni hufanya kazi ya replacement ya SIM card. Leo unfortunately sikuweza kuwa na hizo SIM card, but hapa kwa hii wallet I don't think naweza kosa mbili tatu, yeah? Huwa nafanya replacement Doha yote. Mwana, ziko mpya. Ya, sikosangi SIM card kuzi ni anytime customer anaweza nitafuta. So zinakuanga nakuanga nazo just for in case of anytime pata customer, then napata make sure zimemfikia as fast as possible. Lakini kuna msia akaniuliza, kwa mfano Jimmy, hebu tuambie wakati uko kazini, na maybe unataka kupeana, kuna customer anataka SIM card, huwa unafanya nini? So kitu ya kwanza yenye mimi huwa nafanya ni kulocate kwenye customer yuko. Nikisha locate kwenye customer yuko, then nimejua customer yuko area fulani, nina watu ambao wananisaidia kuuza hizi SIM card, nimewa train almost kila mzee, but wenye sijaweza kutrain wako na hizi SIM card, wananifanyia supply tuseme karibu Doha yote, yeah? So wacha niweze kuangalia, niweze kuambia wanakuanga Doha, wanakuanga Doha area gani na gani, niweze kuwatajia areas. Kuna msia kaniuliza ni area gani hizo zenye maybe hawa wasee wako, maybe utapata mmoja ako karibu na wewe. Wacha tuweze kuangalia. Password imekataa. Nimesahau. Nimekalia kidogo bila kutumia. Nimejua ni nini ilikuwa shida. But sasa I think iko sawa. So wacha niweze kufungua nitoe list kwenye nina wasi ambao wanaweza jia kuuza SIM card hapa Doha, kwa area gani na gani, yeah? Na niweze kuwataja maybe majina kidogo, lakini si poa kuwataja majina kwa wajanipea ruhusa, but wacha niweze kutaja zile area zenye kuna mse ambaye anani uzia. Zile area maybe zenye nina wasi ambao wananisaidia kuuza SIM card hapa Doha, yeah? Acha niweze kuangalia documents, eh? Najua nilizisave hizi vitu kitambo. So nina watu wa kunisaidia ku replace SIM card hii Doha, yeah? Na nina watu area mingi. Kwa mfano wacha tuanze, kuna Grand Mall kuna msee ambaye nimetrain vizuri, ambaye atakureplacea na atakufanyia everything, yeah? Kuna jamaa kwa DCC, kuna jamaa ambaye nimefunza hiyo kazi na Umugwirina, pia kuna jamaa Abunakra, kuna jamaa ambaye anaweza kusaidia kureplace
Umsa la Ali, nina watu ambao nimetrain hizo area. Kuna mechanics, kuna jamaa ambao nimetrain mambo za SIM card. Kuna Argentine neighborhood kule Accra, kuna jamaa ambaye nimefunza. Kuna jamaa ambaye pia nimefunza kule Al Accra Oasis, nimemfunza, lakini yule nimempa SIM card. Kuna Garafa nina supplier ya ambaye pia ananisaidia. Pia kuna Almanzuru, Umsalal Muhammad Almanzuru, kuna jamaa ambaye ananisaidia mambo za kureplace huko. Kuna jamaa ambaye ananisaidia Sanaya 38, kuna mjamaa, kuna Almansura Najma, jamaa ambaye nimetrain vizuri. Kuna Mshere, kuna msee Shahania, kuna msee, na pia kuna supplier ambaye ana supply kwa metro station zote. In case uko hapo unataka kureplace SIM card popote penye utakapokuwa, ni Jimmy, nataka unisaidie na msi ambaye atanisaidia kureplace. Na kama utakuwa lucky upatane na mimi nikiwa off, nakuja na tunafanya hiyo shughuli very fast. So watu wataniuliza ni nini na nini uhitajika. Kitu ya kwanza ni passport yako. Picha za passport, ni picha hizi zinahitajika. Picha ya passport exit stamp yenye ukapigiwa kwa kutoka Kenya. Kuna stamp yenye ukapigiwa ukiingia huku ya Qatar. Yeah. Kuna ID ya Kenya both sides, na kuna bio page ya passport inahitajika pia. Pia ni nini ingine inahitajika? Kuna SIM card yako isikuwa imemaliza 6 months kama hautumii. Kama SIM card yako iko whitelisted. Whitelisted inamaanisha ulikuwa umesema lazima ikuwe ireplaceiwe kwa Safaricom shop. Uli dial star 100 sijui 100 hash. Hiyo itabidi umeenda embassy roho safi. Roho safi, but lazima ukuwe na hii kitu. Yeah? So hizo ndizo mambo zenye unafaa kuona jua. Na SIM card yenye una replace, na SIM card yenye wewe mwenyewe umeweza kujiactivatea na ID yako na documents zako. Otherwise, kama ni msee mwenye ako Kenya amekuregistia, no, kitakuramba hivyo. So otherwise, I wish you a blessed day. Take care guys. Hiyo ndio kazi yenye mimi hufanya wakati niko free. Yeah. Na kama uko na msee ambaye anahitaji SIM card, nitafute. Ni message pale kwa 0745154547, nitaweza kusolve issue yako yote ya SIM card. Until next time guys.